watu walioko hapa ndani wanapotoshwa, wanaambiwa kule hakufai, lakini hawajawahi kufika kule wakaona maisha ya watu kule. Upotoshaji walioko huku ni waliokuwa na mali, waliokuwa na mifugo. Wasiokuwa na mifugo wanapotoshwa, wanaambiwa kule kuna mabaya, kuna nini. Wao wanaweza wakataja vituko sio sahihi. Samani ilikuwa inasemekana mawe inaongea, au mara ukilala hapo unaamka huko katikati ya pori. Sasa una maji hapa, umelala hapa, lakini unaamka huko katikati ya pori. Kwa hiyo hizo vitu hazipo, maana kuna ndugu zetu wameondoka na hajakutana na hizo changamoto zote. Alikuwa anatuambia msomera ni mbaya. Sio msomera ni mbaya, ni mazuri sana. Hata mimi kubwa siku nimewaambia kwamba mbona nimeenda msomera na msomera watu wanaendelea vizuri. Sasa iko hivi, ukienda ukipewa eneo lako likawa la kwako, ni la kwako. Hapa uwezi ukawa na eneo likawa la kwako. Kule unaweza ukafanya maendeleo yako binafsi, ukalima, hata kama unataka kuuza upate fedha zako ukafanye biashara zako zingine, unaweza ukauza kwa sababu tayari ni eneo lako umebinafsishiwa na serikali. Au kama unataka kwenda kukopa pesa benki ya kufanyia mambo yako biashara au kununulia mifugo kama unataka, unaweza ukaenda ukachukua pesa benki. Kwa hiyo mtu anayeishi hapa kama hajui, anaishi maisha ambayo ni ya kitendawili, anaishi maisha ambayo hayaeleweki. Lakini mtu aliyotoka nje ya Ngorongoro, tukiacha ubishi wa kisiasa, mtu anaishi maisha huru kwa sababu anakuwa na kwake, anakuwa na sehemu ambapo hata akifa anaacha sehemu ambayo anajua watoto wake wanapamiliki, wataishi pale, watalima pale, watakaa pale. Sasa hapa kwa mfano babu zetu walituacha. Sawa, wametuacha hapa, tumekaa hapa. Lakini hapa tupamiliki kwa sababu ni eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo ukweli unabaki kwamba mtu anayekaa hapa anaweza akakaa, lakini ajue hakuna kitu anachokimiliki